wa uwekezaji. Sasa huu mgogoro upo kwenye mahakama ya kimataifa unasikilizwa. Kabla hujapata jibu la mahakama ya kimataifa kwamba nini kifanyike, wewe umesha release mzigo huku. Kama sio wizi ni nini? Kwa nini una haraka wakati kesi ipo kule mahakama ya kimataifa? Kesi iko mahakama ya kimataifa. Kwa nini wewe una release pesa huku kwenye local court? Na wanasingizia, kama ulimsikia Profesa Muongo pale, sijawahi kuona mtu anajua kudanganya kama yule mzee. Sijawahi kuona. Kweli. Sijawahi kuona msomi ana umahiri wa kudanganya kama Profesa Muongo. Sijawahi kuona.